Mimi kwa mauzuri yangu wote nilikuwa na uzuria pale. Sikutegemea kwamba nitaweza kutengeneza pedi kwa kutumia kitambaa. Kwa hiyo nimepata ujuzi wa kutengeneza pedi kwa kutumia kitambaa bila hata kupoteza hela au kununua sehemu. Niko sijui namna kutengeneza sabuni ya chooni kwa kutumia maji na vingine tulivyofundishwa. Nikajifunza hivyo, nikaenda ku practice kwa hiyo nitasaidia. Mimi nilikuwa sijui, yani unajua ile unavaa pedi unajipangia. Nikivaa sasa hivi saa 1 navua saa 6. Sasa tulipokuwa tumeingia kwenye club hivi tukawa tunaelekezwa pedi. Nimejua kumbe pedi na masaa yake, unaweza kuvaa baada saa 1 ukavaa masaa 3 ukavua saa 3 na ukabadilisha. Yaani nimejifunza kuweka mwili wangu safi nikiwa katika wakati wa hedhi. Niwe navaa nguo za kujistiri ili nisiweze kuchafuka.